Asubuhi ya tarehe 26 Aprili 2025, anga la mji wa Tabora lilikuwa na utulivu wa kipekee, kana kwamba ilikuwa ikitufahamisha kuwa siku hii ingeandikwa kwa wino wa dhahabu katika historia ya Radio Uhai. Ni siku ya kumbukumbu ya miaka 8 tangu chombo hiki muhimu cha habari na mawasiliano kianze kurusha matangazo yake. Ndoto ambayo ilitimia tarehe 26 Aprili 2017 sasa kinapumua kama roho ya jamii na mafundisho ya neno la Mungu. Lakini siku hii haikuwa ya kusherekea kwa kukata keki na mapambo tu. La hasha, ilikuwa ni siku ya safari ya matumaini. Safari ya kwenda kugusa mioyo ya watoto wa shule. Safari ya kueneza mwanga katika kona ya Uliankuru, mahali ambapo ndoto huota, lakini wakati mwingine hufunikwa na changamoto. Nimeamka asubuhi Mungu nikisema ya kwamba njia iwe salama katika jina la Yesu. Hata jana nimeomba njia iwe salama katika jina la Yesu Kristo. Gari wanaolipanda likawe salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasiwe na haraka katika safari yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watangulie, uwape uhai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, nina imani ya kwamba wewe utakuwa pamoja nao, utawalinda, utawatunza mpaka utawarudisha salama kwa jina la Yesu Kristo. Shetani kama amejipanga njiani, tunamfunga kwa jina la Yesu. Toka njiani, toka kila sehemu, toka kila kona kwa jina la Yesu Kristo. Huna sehemu kabisa katika maisha ya watoto hawa. Baba, na waweka mikononi mwako, wafunike kwa damu yako. Shetani atakapowafuata wasionekane kama wana wa Israeli ambavyo Mungu uliwaficha kule Misri, ukawaficha kwa damu yako, na hawa na waficha kwa damu yako Yesu Kristo. Watembee salama. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Kisha wale wanaokwenda kupokea vitu hivi Baba, ukawabariki, ukawape neema, na wengine wakaokoke kupitia mikono yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kwamba mambo haya tunayakabidhi yote mikononi mwako. Uwe kiongozi na usafiri pamoja nao na uwarudishe. Kesho tukikutana Mungu, tukawe na kucheka na kufurahi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba haya, amen. Mungu awabariki sana. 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 Mimi niwatakie safari njema. Tukiwa tumejipanga na maboksi yaliyojaa taulo za kike, madaftari, kalamu na mavazi, tulipanda gari kwa ari, tayari kwa safari ya zaidi ya saa 4 kufika wilaya ya Kaliua, jimbo la Uliankuru. Tukiitafuta shule ya sekondari Ikonongo, shule ya sekondari Uliankuru na shule ya msingi Milambo, shule zilizojaa watoto wenye kiu ya elimu, lakini waliokumbwa na upungufu wa mahitaji ya msingi. Hii ni safari yetu ya kutoka Bomba Mzinga, Tabora mjini kuelekea wilaya ya Kaliua, ambapo kule tunakwenda kuwaona wanafunzi wa shule ya sekondari Ikonongo pamoja na shule ya sekondari Uliankuru na shule ya msingi Milambo, ambapo siku hii ya leo tunaadhimisha miaka 8 ya Radio Uhai tangu imewashwa. Ilikuwa ni Aprili 26 mwaka 2017. Kwa hiyo tunazo sadaka ambazo wasikilizaji wetu wametoa kwa ajili ya kwenda kuwaona wenye mahitaji, lakini pia na wanafunzi wasichana ambao wanasoma katika shule hizo. Kwa hiyo yote ambayo yanajiri mtayaona kupitia Uhai Online TV. Njiani hatukukosa changamoto katika chombo cha usafiri tulichotumia. Ghafla katikati ya safari kilitatizika katikati ya pori, tairi likihitaji kufanyiwa maboresho. Kwa pamoja tulijawa na huzuni, tukidhani safari itaishia njiani, lakini tulimsihi Mungu atusaidie kutatua changamoto hiyo, maana tulijua mbele yetu kulikuwa na watu waliotutegemea na wanatusubiri kwa shauku kubwa. Naye Mungu akatujibu na safari iliendelea kama kawaida. Sisi nyumbani tunazita suruzi, hapo ni kubwa. Lakini vitamini C. Tulipofika watoto walitupokea kwa bashasha. Wengine walikuwa wamekusanyika kwa nidhamu,
Na hapo ndipo tulipogundua kuwa kile tulichokichukulia kuwa kidogo kilikuwa ni kikubwa, zawadi ya heshima, matumaini na uthibitisho kwamba hawajasahulika. Sisi tuna utaratibu kila mwaka. Tulianza tarehe 26, tuliwasha redio Tabora tarehe 26 mwezi wa 4 2017. Sasa sisi hii ni kama birthday yetu kwa kila mwaka. Sasa kwa sababu ni redio ya Kikristo, kwa kila mwaka tunajaribu kuangalia kama tunaweza kushirikiana na jamii. Kwa hiyo tangu tumeanza 17 hiyo, tulipofika 18 kuna vitu tulifanya, lakini kazi kubwa sisi watu tunakusanya kutoka kwa wasikilizaji wetu, tunakusanya viatu, chochote tunachokipata, lakini tunapelekea mahali fulani. Kwa hiyo tumeshaanza hapo mjini, tumetembelea vituo vya yatima, vya kulelea watoto, lakini tushaenda Sikonge. Kwa hiyo mwaka huu tukasema kwamba sasa huku tuna wasikilizaji wengi sana makazi wengi. Kwa hiyo tukasema tuje mwaka huu tuje huku tukiwa na vitu ambavyo wasikilizaji wetu wamevileta kwa ajili ya kushirikiana na jamii yao. Kwa hiyo ni hilo tu ndio tulilotuleta. Kwa upole na unyenyekevu tuliwapatia wanafunzi hao taulo za kike ili waendelee na masomo pasina changamoto. Tuliwapa madaftari na kalamu ili waandike ndoto zao kwa ujasiri, na tuliwapa mavazi ili wajione wenye hadhi, wenye thamani kama watoto wengine duniani. Kwa niaba ya wasikilizaji ambao wametoa sadaka pamoja na staff, basi niweze kukabidhi hizi zawadi ambazo tumeleta kwenu. Walimu walitushukuru kwa unyenyekevu wa dhati, wanafunzi walitabasamu kwa moyo mkunjufu. Ama kwa hakika ilikuwa ni siku ya kugusa na ya kushika mioyo kwa ukarimu na kuacha alama isiyofutika. Majina naitwa Dike Efraim Kumana, natokea katika kijiji cha Usigara. Nasema asante ndugu wageni kwa kutuletea zawadi hizi. Mungu awabariki, awabariki katika kazi zenu na kila mnapoenda. Asante. Nashukuru sana wageni wetu kututembelea leo. Tunashukuru sana kwa kazi mlioifanya. Nashukuru kabisa na zawadi mlizotuletea. Tunaombea mafanikio mazuri katika kazi zenu kila mnapozunguka, na Mungu awe pamoja na nyinyi. Nawashukuru sana kwa kututembelea hapa kwenye shule yetu ya Ikonongo Sekondari. Mungu awabariki kwa zawadi ambazo mmezileta hapa kwa ajili ya watoto wetu wanaosomea hapa, pia hata kwa wazazi ambao tumelelea watoto wetu hapa. Mungu awabariki sana. Kwa maisha tulionayo hapa, naamini wazazi waliokuja asilimia kubwa, walio wengi wanalea wakiwa ni mzazi mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini ukiwa mzazi mmoja kwenye familia ya watoto hakika ni changamoto. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana. Tunaomba muendelee hivyo hivyo na Mungu aendelee kuwatia nguvu katika majukumu yenu. Tunasema asanteni sana. Sisi kama taasisi ya Uliankuru Sekondari tunawashukuru sana Radio Hai na uongozi mzima kwa kuguswa na hili jambo la kuja kututembelea katika eneo letu la Uliankuru. Kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi mlivyojitoa, hasa kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa msaada kwa watoto wetu kama taulo za kike pamoja na kalamu, madaftari. Yamkini ni wanafunzi wengi wanaopitia vipindi vigumu katika maisha yao kila siku, wanakosa hata mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo jambo hili limetugusa sana kwenye jamii, hivyo tunatoa shukrani za dhati hasa kwa wale wote waliotoa mchango wao kwa ajili ya kuwezesha jambo hili, na Mungu abariki sana. Karibuni tena Uliankuru. Mwalimu Heleni Bona Mwanzalima, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Milambo. Kwa niaba ya mkuu wa shule na walimu wote, nipende kuwashukuru timu nzima ya Uhai TV kututembelea. Niombe pia mzidi kututembelea tena na tena, kwani hii inatia moyo hata kwa watoto ambao wana mahitaji au wanaishi katika mazingira magumu. Hivi vifaa mlivyotoa
vitawasaidia, lakini pia vitaamsha ari ya wao kujisikia vizuri na kuzidi kuhudhuria katika masomo, maana wanajua kuna watu wanaowajali. Nipende kusema asanteni, Mungu awabariki sana na mzidi kuwa pamoja na sisi. Asante. Miaka 8 ya Radio Uhai haijapita bure. Sauti hii imekuwa zaidi ya matangazo, imekuwa mwangaza wa jamii, mlango wa matumaini kwa wengi. Na tunapoandika ukurasa mpya wa historia yetu, tunatambua kuwa safari hii haijaisha. Kama gari lililohitaji muda kidogo kuendelea na safari, ndivyo sisi tunaendelea kwa kasi, kwa moyo na kwa nia ya kweli. Wadau wetu wote mliotoa sadaka zenu kutuunga mkono katika tukio hili, hakika pokeeni shukrani kutoka kwa sakafu ya mioyo yetu. Kwa niaba ya wote waliopokea sadaka zenu, kwani walitutuma kufikisha shukrani zao, mmekuwa wanafamilia bora sana. Hii ni makara ya kishindo cha tumaini.